Tuko na ndugu yetu Reuben Ndolo. Reuben Ndolo, mungwana wa kutoka Nairobi yuko hapa. Aya, aya. Yangu mimi yatakuwa mafupi zaidi. Lakini kabla sijasema mawili matatu peke yake. Bwana DJ, lazima nikatike kidogo. Ama aje? Ama aje? DJ weke ile tano tena. Wapi ile ngoma? Unisheleweshe baba. Tuko Nairobi baba. Weka hiyo ngoma tena nusu dakika peke yake. Wajue kama leo. Kura Jubilee party. Wakenya twasema umuruto tano. Thank you. Kazi wamefanya. Aya ndio hiyo. Ndugu zangu mimi nitasema kwa kifupi sana. Mkiniona hapa kama ni mbaya ni mbaya. Kama mbaya ni mbaya. Sababu kwanza nasema nauliza nataka mnijibu. Sawa sawa. Nataka mnijibu kitu kimoja. Uhuru alishinda ama alishindwa? Alifanya nini? Sasa wanataka nini? Haja yao ni nini? Ni kusumbua watu? Mimi nawaambia kwanza nataka kuambia Supreme Court na Jipukati. Kama ni waizi, kama ni waizi ndugu zangu, hama nasa ndio waizi. Waliniibia mimi, sio kura peke yake. Wakaiba kila kitu, mpaka bibi yangu wakaniibia. Nini mnafanya mchezo? Waliiba mpaka bibi yangu, ndio wakanitoa. Sasa wewe, Supreme Court, watu wao ndio waizi, ati wakasema wanaenda Canaan, eti wakanambia Ndolo wao baki Cairo, baki Egypt. Mimi nawauliza kila siku, hiyo meli walipanda, ilifika? Ilifika au imezama? Ilifika au imezama? Sasa mimi nataka kuambia tarehe 17 muonyeshe kiboko. Kiboko ile hawajaona. Tuko na ndugu yangu Sonko hapa Nairobi tumeshashika. Hata uniform unaona tumevaa ki Nairobi. Tunaona tumevaa ki Nairobi. Mimi nawaambia ikifika hiyo siku, mimi nataka mseme, nikisema pa, unasema uhuru. Pa! Uhuru. Pa! Nikisema